Jodake gwenge machu da manim vita Mombasa ne obago ng'anyo mar kwedo chenro magiwacho ni dhi nyime mageto gero udi manengo gi yote gweng'no kapok okao kata pachgi. Giywak ni kata obedo ni pok osum pachgi ewi chenro no, giseyango ni nitiere jaket mwandu mosechiw ne orak mar tayo chenro no mar gero udi manengo gi oyweyo, gino magikone dhi ataro mar chik. Ng'anyo no ne gichako e alwora ma Makupa nyaka e dho apis gavana ma Abdul Samad Sharif Nasir, kuma ne gichwalo ng'ur margi ne jatend migao mar gedo magudi bang' yudo ka gavana ne onge ofis sechego. Kontro kitapoaje kama watu wa Chuda hawajui chochote. Watu wa Moroto wako gizani, Chuda nzima iko gizani. Contract inapewa bila public participation. Na sasa leo tumekuja tutaka kujua gavana wetu atuambie. Sio Amado, Amado tumezungumza naye muda mrefu, amewekwa pale. Nataka mtu ambaye ametuchagua, tumemchagua ndio azungumze na sisi. Sisi hatujafanya mazungumzo na yeye, manake sisi tunajua kwamba vile tulivyokuwa tukijua kwamba ile estate ndio inavunjwa, yeye alituficha akawa ametweka gizani, hataki tujue ni kitu gani kinachoendelea. Baadaye ndio tukaja tukapata hiyo siri kwamba yeye alikuwa ataka kuvunja bila kutujulisha ili kutudhulumu. Leo tunataka tuonane naye atuambie ukweli wa mambo. Tunajua kwamba pia Senate iliweza kutoa recommendations ya kwamba hakuna estate yote ya county ambayo itaweza kuendelea kama watu wa estate hawana rent to own contracts na hata kuja kuwa na public participation yote. Wajua mradi wenyewe bado ndo ni mwanzo. Sisi tulivyoingia ili advertiseiwa na kuna contractor amekuwa awarded, so kuna legal processes lazima ziweze kufuata. Public participation itafanywa kabla mradi ufanye, tutafuata sheria zote na wananchi watahusishwa, na huu mradi ni wa kufaidisha wananchi, si mtu mwingine yoyote.